Pasta, ulipataje followers wengi? Tulia ni kuambia. Okay. Pasta, unafanyangaje unapata hizo likes? Tulia ni kuambia. Pasta, kwa nini wengine wanagiftiwa mimi sipati gift? Tulia ni kuambia. Pasta, mbona mimi nina post videos kila siku na sipati likes na sipati followers? Tulia ni kuambia. Mshirika siri ni kuku. Kuku. Kwanza ukiangukia sasa kuku bikira kutoka upande za Busia. Hiyo ni kama umerithi ufalme. Okay. Kuku. Wizi sasa kuku ndio kila kitu. Ukitaka gift, tafuta kuku. Bora tu tafuta kuku ambako ni kabikira. Usijali mshirika kwa sababu sasa sila basi inaenda mbio kama mtandao wa 5G. Kwa sababu sasa penye mefikia kumeharibika kama maini ya mlevi. Kwa shirika tafuta kuku. Ukishapata kuku kako hivi, ukuje sasa DM. Nitakuchanua vile utasonga mbio mbio hii mtandao. Na ni wa masasa naomba na kuamini kwamba kuku wewe. Kuku. Ilianza na kanu. Amen.